yeah, Sharukani vingunguti, yeah. Banya. Sikia, mimi ndo mwindi. Msikilize. Hello? Unajua bwana, mimi nikupe kitu kimoja baby. Unajua mimi superstar. Sikia Sharukani wa vingunguti, yeah. Sharukani, hey, Mary Bain, hey, Mary Jane Janga. Ndo mimi sasa. Yaani ukisikia nyimbo zote zake. Sikiza nikwambie. I'm going to go to the house.